Hoya hoya. Naona leo umependeza, uko vizuri, umevaa suti. Da! Ushampiga mimba chizi mwenzako tayari? Mama kia mama we. Du! Uko vizuri? Na mmekuwa wawili sasa hivi. Ama kweli. Da! Ndio maana walisema chizi akiona jalala ameona utajiri. Kwa hiyo wote mnakusanyikia hapa. Unaona ule hana akili. Hana akili? Kwa nini? Aliyekuwa ni mtu mzima, midevu imejaa, kisha hana akili? Unaweza kuwa na kichwa kikubwa lakini ukawa na akili ya mende, na ndevu ni mapambo tu, hata mbuzi yuko nazo. Nikwambie kitu moja, ujinga ni kupinga ukweli na kuamini uongo. Leo nataka niwasomee kitabu changu cha ahadi kilichoandikwa na mwandishi mzuri anaitwa Akili Mali, mtoto wa Selemani Mchicha. Tuachane nao wapuuzi, wale ni wenda wazimu. Sikizeni niwaambie kitu. Ukiona sehemu kuna usaliti umetokea, basi ujue mwanzo kulianza uaminifu. Maana machozi ya furaha na machozi ya huzuni yote yanafanana. Mama, kiukweli hakuna kitu nachopenda ukiona kama tabasamu lako. Kama kuna wanawake 10 wazuri hapa kwetu kijijini, basi namba 1 ni wewe, namba 2 ni wewe, namba 3 ni wewe, hadi 9 mpenzi wangu. Alafu ni moja ambayo inabakia au wengine ndio wanachukua. Kwa hiyo umbika malkia wa hekalu la maisha yangu. Asante. Malipo. Naam. Kama kunisifu umeshanisifu sana. Fanya unioe. Unisifu kote huko. Usio unanizoga. Unasema? Kumbe mimi kusifu kwangu kote. Kumbe unakwazika si eti? Sijasema hivyo. Kwa hiyo tu umenielewa vibaya mpenzi wangu. Kumbe. Okay. Basi tuachane na hayo. Umenisikiliza. Mimi Malipo siwezi kukuzuga wewe hata siku hata moja. Hata kama mama yako hataki kuelewa matakwa yangu. Ila ajue kama adui wa moyo ni shujaa wa mapenzi. Baby. Na mambo poa.
Huyu mwana kwenda bado hajarudi tu. Usi unamjua dada. Ukimtuma lazima na yaji chume. Hanijui. Ipo siku atajua kama mimi nitoka mkubwa na Mswahili. Namsubiria hapa. Baby. Naam. Nisikilize. Kama mimi nimekupenda, basi na wewe ipo siku nitawafanya wakupende. Acha nikuache malipo. Kwa maana nimetoka bila kumwaga mama. Amekuwa amenituma sehemu na nimeshakawia. Huyu mama tena? Basi nenda. Nenda tuonana baadaye mama, sawa? Unajua mama jinsi alivyosema? Eti aje. Kasema hivi, ukija mtazipanga. Acha nikae zangu pembeni kama refu, nikishuhudia mapambano kati ya mama na mtoto. Kwani kapandisha yale marohani yake? Leo ndio niko na marohani. Ipo siku za kuchemba masubiani. Wewe subiri tu. Yule mama sikumkuta. Nimefika wamenambia ametoka. Ule mama nimemkosa. Ama kweli nimeamini kufa kwa mdomo maji utawanyika. Yaani ulivyokuwa kimya kama haupo vile. Jiheshimu sawa? Mimi sikuwa sawa yako. Lakini malipo, kuna wakati mwingine unajiona sharukana sana kwa sababu ya mama. Eti sasa hivi kuna tatizo gani mimi kujisifu na kujigamba kwa niko peke yangu kwake? Kama unampenda basi muoe. Ule sio kuoa, ule namweka ndani ananizalia watoto. Nimeamini aliyozungumza bibi ni kweli, wala hajakosea. Ile akikwapa unuka pasina kidonda. Yaani taratibu tu umejikuta umeyamaliza mwenyewe. Una maana gani ndugu yangu? Kwambie kitu malipo. Kuliko mtu kukulisha samaki siku zote, ni bora akufunze kuvua mwenyewe. Unajua namaanisha nini hapo? Hivi leo anaweza akapata mimba mama. Utampeleka wapi wewe? Kwa nini hufikiri hilo? Hicho kitu huwa nakitafakari sana ndugu yangu. Huwa nakitafakari sana kabisa. Nimekuelewa ndugu yangu. Hakika wewe ni miongoni watu ambao nawategemea katika maisha yangu. Inabidi nionyeshe wanaume wangu. Mimi sina la ziada. Ila tazama jinsi tutapata chakula cha usiku.
Oh, watoto wazuri, habari zenu? Swali, mambo vipi? Vipi wameongea semaje? Safi. Huwa nafurahi sana nikikutana na wewe. Huwa napenda kuzungumza sana na wanawake wenye dimpo. Vipi, unaenda wapi? Ya, huwa siku ya leo naona kama ni bahati kwangu mimi kukutana na nyinyi tena. Mbona kama mama wanioni? Naona mwenzangu mambo si mabaya. Kama mtoto mzuri kama wewe unaona mambo sio mabaya, basi sio mabaya kweli kweli. Madiga, sisi tunawahi Bombani. Maana wewe story zako haziishi sasa hivi. Samahani kidogo, ningependa kuzungumza na wewe. Okay, haina shida. Ningependa mama. Ndio nikwambie kitu. Nataka unisaidie kitu kimoja tu. Nataka unisaidie kumpata mama. Wewe utamuweza mama wewe? Wewe ni wembamba wa red na train. Acha masiala yako. Sijui kama atakubali. 3. Nakuja. Utaonana. Sawa. Hata huyu sio mbaya yani. Okay. Mama yupo. Ameendea wapi? Mara ngapi ukaja kufika kwa hii nyumba yangu? Wewe kijana. Huyo mguu wako huyo, ukiweza kufika hapa kwangu, nitakufanyia. Utakishika kwa mikono miwili. Unamwangalia mamu kwa sababu gani? Mamu ni mwanangu mimi hapa sasa kuona hapa. Na ole wako kirudi hapa, nitachokukuta. Nitachokukuta. Utachika na mimi mikono. Dada, malipo anatoka hapa. Alisema nimemfukuza. Hivi wewe kwa nini unaangalia na malipo? Nisha kwenye mara ngapi sabujia malipo? Mara ngapi kukanya wewe? Kwa nini unaking'ang'anizi wewe? mama, mimi siko mtoto tena wa kuchungwa, nimeshakuwa. Samaki akunjwa bado mbichi. Na kisha kauka huwa akunjuki kamwe. Nilikuwa nishakwambia usipojipanga kimaisha basi umejipanga kushinda. Ona sasa kilichokutokea.
Nilikwambia ule mama mimi simuonagi sawa hata kidogo, unajua hivyo. Hivi kwa nini ule mama hataki kuniona? Yaani ananichukia vibaya sana. Yaani nashindwa hata kumuelewa. Sijui nimkoseaga nini mimi. Nisikilize. Kilichokuwepo hapa kwa sasa, wewe fanya kazi, umuoneshe ule mama tabia yako. Na ukichunguza vizuri, lengo la ule mama ni kutaka kumuona mamu anaolewa na mwanaume mwenye maendeleo. Yaani na maana yote hayo anayafanya kwa sababu sina maendeleo, sisi. Hilo ni jibu tosha. Nimekuelewa rafiki yangu. Nimekuelewa sana. Kiukweli wewe ni miongoni wa watu ambao nawategemea sana katika maisha yangu. Dua. Inabidi niende mjini katafute pesa. Ili nione huyo mama atanichukuliaje. Sasa mimi nakuacha. Tizama gisi utapata chakula cha jioni. Okay? Baby. Kila napokutizama usoni nakosa amani katika nafsi yangu. Kuna kitu ambacho nataka kuambia ila nashindwa. Unatambua kwamba wewe ndiye mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Na sina mwanamke mwingine zaidi yako. Na sipo tayari kuishi mbali na wewe. Ila kuna kitu natamani nikwambie nashindwa. Baby. Siku zote sahani iliyofunikwa kilichomo kimestirika. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Una haki ya kusema hivyo. Ila kiukweli mazingira ambayo tunaishi mimi na wewe yananikosesha amani. Na mimi sipo tayari kuishi bila wewe. Na ninaona ya kwamba naweza nikakupoteza muda wote. Mamu, kiukweli nalazimika kwenda mjini. Najua kama ni ngumu sana baina yangu mimi na wewe kuishi mbalimbali, kwa maana nyoyo zetu zimezoeana sana. Ila kutokana na mazingira ambayo mama yako ananichukulia kawaida sana, ananiona sina maana, ananiona mimi si lolote, si chochote kwako, labda kutokana na ufukara wangu, labda kutokana na kipato changu kidogo. Na ndio maana nalazimika kwenda mjini ili kupambana kuyatafuta maisha. No, Usili. No, baby. Usili. Kwani utaniacha? No. Niamini. Sio kwamba eti nakwenda mjini nitakusaliti. No, baby. Wewe mwenyewe unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. No, baby, please. Usiniache. Baby. Tafadhali, sipendi kuliona chozi lako likidondoka. Napenda kuambia kama utaniacha mpenzi wangu, usiseme hivyo. Sipendi ukiona ukilia. Mbona ukilia unazidi kuniumiza katika moyo wako? Unajua ni kiasi gani sipendi kuliona chozi lako likidondoka. Malipo. Yes. Nakupenda. Nalijua hilo. Ni moja ya ahadi yangu kwako.
isije katokea siku moja kaitoa kifuani mwako. Nakuahidi hadi sitaivua hadi kifo changu. Nakuahidi takuwa na wewe bega kwa bega, takuwa na wewe kwa na shida. Ila nachokuomba zije kuniombea dua katika ibada zako. Hebu niahidi na wewe ile ahadi yangu ya kitambani iliyokuvika ile siku, kwamba utakuja kukivua katika maisha yako. Ndio bibi. Kitambaa kile nitakilinda. Nitakilinda kama ahadi ya mapenzi yako kwangu, na kamwe sitokani kikitoa. Nitakupenda daima mpenzi wangu. Nakupenda. Usiniache. Sasa ilikuwaje baada ya kupana ahadi na wazazi wake wamtaki? Ila baada ya mwezi mmoja walipokwenda mjini, mambo hayakuwa kama gisi yalivyokuwa yanatarajiwa. Unajua niambie kitu. Si unajua kuna msemo unasema alalaye usimlamshi, na ukimlamsha unalala wewe. Lakini ni ujinga kumdanganya anayekuamini na kumwamini anayekudanganya. Ni aje? Na wapi? Salama, naelekea kwa Kambona. Vipi lakini? Salama. Habari za malipo? Mwezi sasa sipati habari zake. Lakini hivyo bado umetia nia kuwa malipo tarudi tena huko? Sikiliza, kaniambia aliyekwenda kaenda. Kwa nini nasema hivyo? Mimi naambia nakwenda ila toka kurudi. Sikiliza nikwambie kitu. Ugomvi kati ya jasho na mwili, mshauri ni maji. Anapita kati na kumwacha kila mmoja kiwa usalama. Siku zote ndege hutumainia bawa lake na wala sio chicha yake. Mimi ningekuomba uanzishe ukurasa upya wa maisha yako. Kwa nini sasa lakini? Usijutie kumfahamu, bali jutia muda wako uliopoteza kumfikiria mtu ambaye hakufikirii wewe. Nilikuwa sijui kama naweza kunifanyia hivyo. Labda nikwambie kingine. Hata ile cheni uliyompaga ilitupoga njiani kipindi na msindikiza. Ila usiwazi sana, maana watu ni wengi ila binadamu ni wachache. Iko hivi, nisikie, kesho uje nyumbani kwangu, kuna kitu nitakwambia.
Usiishi kwa sababu unaishi. Tafuta sababu ya wewe kuishi. Na mimi sipo tayari kuishi bila wewe. Na ninaona ya kwamba naweza nikakupoteza muda wote. Mama, kiukweli nalazimika kwenda mjini. Lakini bo, bado umetia nia kuwa malipo tarudi tena huko? Sikiliza, kaniambia aliyekwenda kaenda. Hata ile cheni uliyompaga ilitupoga njiani kipindi na msindikiza. Ila usiwazi sana, maana watu ni wengi ila binadamu ni wachache. Da mam. Mam. Vipi, uko sawa? Niko sawa. Dada, nakufahamu vizuri sana dada. Niambie, nini tatizo? Mbona kuwa wanyonge kulikoni? Tuko sawa mama. Mwaya, uruku Farida umwambie kama leo sintomzia kikaoni. Ajisikia vibaya. Sawa. Huwezi kuamini. Malipo amenisaliti. Ndugu wangu, mapenzi ni ugonjwa unatafutwa kwa makusudi, na kusudi mtu ajuta. Ina maana Malipo huyu ninayemfahamu mimi? Kiumbe cha miguu miwili sio cha kuaminika. Unajua kaka, huyu mji una masiara. Unamkuta mtu mchana kweupe anamlika tochi eti asimkanyagi. Sasa mimi najiuliza, hii ni akili ya mtu au ni ujinga tu? Seti. Kuna mambo mengine ukiyafikiria au ukiyafuatilia sana huwa yanaleta stress. Hivi nikuulize, ulijuaje haswa hili? Lakini usijali, pengine mwenzio ndo anataka aone mbali zaidi. Amna, kuna muda tu ueleweki. Ila tuachane na hayo. Dua, hivi unaonaje utafute mtoto mzuri umlete hapa nyumbani uishi naye? Itakuwa unapunguza matumizi mabaya ya sabuni. Ha? Mwanangu, akija mwenye kueleweka, mimi napita naye. Hapo unapatia. Unajua kwanza mimi, ikifikia wakati nataka kuoa, kwanza sitaki mwanamke mfupi. He. Habari zenu? Nzuri. Nzuri. Mambo. Poa. Vipi, mbona umeishia nje? Karibu ndani. Tunguleta papa nje, mna tatizo? Hapana, usinifanyie hivyo. Sawa. Ukitazama hata mazingira ya hapa hayajakaa sawa. Alafu
huu mtaa wetu umejaa uswahili mwingi sana. Tafadhali, karibu ndani tuzungumze. Oya, mwanangu wewe. Si unajua mua ufa na utamu wake? Ndio. Kama vipi tuonane baadaye. Poa baba, uendelea kujifikiza huko. Mamake na mama. Hivi ndo mwanamke gani tena? Mwanamke ana sura mbaya. Yaani sura inaonekana tepeta tepeta kama nyama za makwapa. Rudi ulipotoka. Toka asubuhi. Ndio unafika saa hizi. Kama mimi utoa tumbo langu miezi 9, ukatoka mwali tumbo. Basi nitamwambia mimi nani? Lakini mama, kaa kimya. Kama zote narudi kaa kimya. Asifunzwa na wazazi, funzwa na dunia. Mamu alijikuta anaitwa na fursa. Hakujua kwamba yeye ndo fursa yenyewe. Unajua nakwambia kitu. Hakuna kitu kizuri ambacho ninachokipenda sana kama kuona nywele zako jinsi zilivyokaa. Yaani kama vile mtoto wa Kihindi, wa Kiarabu. Asante. Alafu isitoshe, wewe umejaliwa shape, umejaliwa uzuri. Kiukweli ni kwamba wewe unafaa kuwa mke. Nakupenda sana. Alafu ningependa uondoe hofu katika moyo wako. Hapa utaishi, utakula, utavaa vizuri. Sawa? Na kingine ambacho ningependa kuongezea kwako ni kwamba nitanunua masahani ujipikie chakula peke yako hapa. Sawa mami? Lakini unaona ni sahihi na hayo maamuzi? Najua una hofu. Nisikilize bora. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Sawa. Nakusikiliza kwa wakati.
Malipo. Yes. Nakupenda. Moja ya hati yako kwako. Isije katokea siku moja ukaitoa kifuani mwako. Hadithi taibua kifo chako. Kitambaa kile nitakilinda. Nitakilinda kama ahadi ya mapenzi yako kwangu. Kuliko mtu kukulisha samaki siku zote, ni bora akufunze kuvua mwenyewe. Unajua namaanisha nini hapo? Hivi leo anaweza akapata mimba mama, utampeleka wapi? Kilichokuwepo hapa kwa sasa, wewe fanya kazi, umuoneshe yule mama tabia yako. Na ukichunguza vizuri, lengo la yule mama ni kutaka kumuona mama anaolewa na mwanaume mwenye maendeleo. Mabadiliko sio kitu rahisi, lakini ni kitu ambacho kinachowezekana. Acha niishie hapa kwa leo, maana dunia ina mambo mengi. Mwalimu, una sasa unatukata utamu, tumalizie basi. Acha niishie hapa kwa leo, maana dunia ina mambo mengi, ila ni vyema uchukue yanayokuhusu, mengine waachie yanayowahusu. Wananisema tu sana, ila wanakwambia ishi usemewe na kufa usifiwe. Tutaonana siku nyingine, nitawamalizia historia yangu ya ahadi. Nashukuru mwalimu. Wangu wa kitambo, ebu acha vijambo, wewe kutwa mafumbo ya kishenzi. Kwa sasa nina mrembo, ananipaga mambo, kitandani hodari wa
tulivyoishi kitambo. Mana samaki nimempata chambo, ninamng'ang'ania, tiba mapenzi ananipatia, maneno ya kuambiwa, najua tayari ameshambiwa. Naringa, naringa naye, naringa, naringa naye, naringa, naringa naye, naringa naye, naringa, naringa naye, naringa, naringa naye, naringa, naringa naye. Mitazikwa naye na Chibonge, alinifunza mapenzi enzi zake, kaniona mibwege, alinipa utamu eti nimwache. Aliniona mkosti, kila nikiandika na posti, anawambia mashosti, eti mimi na mkosti. Baby chagua, sina pesa itikaua, nimekuchagua, wakibamba tunabambua. Naringa, naringa naye, naringa, naringa naye, naringa, naringa naye, minaringa naye, naringa, naringa naye, naringa, naringa naye. Okay, twende Rich. Naringa naye, nitazikwa naye, kwasa kwasa kwasa, ahadi sitotupa, kwasa kwasa kwasa. Nikukana kushindwa Rich. Tunajaza na nini? Ni shida. Mesali zinakuwa ngumu hapa. Tutapendeza kweli. Maana kila mwambia huyu yani sitakuwa najua una hofu. Nitazikwa naye, naringa, naringa naye, naringa. Rudia hemu. Maze in the behind the scene. Tuko na Kedi Basam. Kwa tena hivi. Usitini sawa. Sasa hivi anza kushindwa kupanga. Sawa, anza kushindwa kupanga, anza hapo twende moja moja. Hatonani wewe kushindwa kupanga. Tukutane, tutaongea mengi, jisikie free, usokope. Tukutane, tutaongea mengi. Oh yeah. Wamebadilika so kama yule wa zamani. Sasa hivi ni rasta na naitenga zamani. Ukimwona usimwete pasta, mwete mkali wa madini. Kama unakuja kwa fasta uje mpeke. Anayetakia mema daima usimtakii mabaya. Nashukuru bado na hema na mziki unaendelea kichwani. Nazosia hatutonana nyumbani. Karibu chukua chea nikupe yalo moyoni pamoja. Kembatana za Afrika itaendelea. Tutajenga kwa sana Amerika tutazidia. Na kupita nyuma mgongo na kudanganya na hela. Mwone na kwa kanyongo na ibisha hii kala. Ngeko menejo masiliano jamrisha tungea bure. Naposikia hii mechano makini wana msilale. Amani kite wala makama itakosa kesi. Hata shetani atalala sababu hana wafuasi. Yetu imenifunza nwe na peace na dunia. Tukikimbiza giza sisote ni familia. Tukutane tutaongea. Hatonani wewe, tukutane, tutaongea mengi, jisikie free, usokope. Tukutane, tutaongea mengi, ubaguzi wa kabila tukimbize njaa, hata mzungu na mweusi wakikutanwa na zaa. Haya maisha so mepesi, tazama chapa isilale. Tutagonganisha glasi mfukoni pakua vichele. Tuchape fimbo na tuwakimbize shule. Dunia sasa ni skendo, hakuna kitu cha bure. Analeta msaada, kesho analeta bunduki. Akiona nchi imepinda tayari anatoa nduki. Tu control kitu gani mdomo na masikio. Nisha sana umakini unaikimbilia cheo. Tukutane tutaongea zaidi haya unayosikia. Mimi na wewe damu moja, sikwa
kuachi ukapotea. Juku wako na samani kama utamwandalia makini na Babiloni, usije ukampa njia. Nimeanzisha mawazo baada ya ufafanuzi, tusipoimarisha nguzo tutayaongelea machozi. Tukutane tutaongea.